sayangku. Dan, why are you making so much noise in the morning? Huh? Ati? You see, you can't hear someone saying anything because of all the noise you're making this morning. Christine, si hata unisalimie jamani. Tujiona natagujana. Do you always wake up this early? Hala, kwani uko inchi gani? Ni mapema wapi? No, it's still too early. Kwani uamka saa ngapi? I'll talk to you when I wake up. Sasa si ushi. Si ushaamka, Christine. Si uchangamke tu. Najua kwa una mipango. Yeah, ni wimpi. Hello? Eh. Hey. Mko aje? Ah, mimi niko sawa eh. Hey. Nilihama. Yaani ujui? Eh. Hey. Niko kwangu. Eh, hey, kwangu. We na wewe. Eh. Hey. Anda kupatia story tukiona nda kupatia story zote. Kwanza wacha niende kakupikie bwanangu kamukimo, anapenda kukula mukimo. Unashangaa? Unasuka nini? Mtu akibarikiwa amebarikiwa mtu wangu. Wewe ndakupigia saa hizo zingine sitaki ku sitaki kuharibu boma na unaona ni mpya. Wanga ya wanga Sawa. Okay. Hey. Sawa. Mungu akisema utapata bwana, hakuna takaye zuia. Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Baba Felix. Habari leo? Asante sana. Karibu kiamsha kinywa. Come on Mama Jane, you didn't have to. Mbona? Kwani ulikuwa umekula? Come on Mama Jane. Just because tumekupatia mali ya kuishi doesn't mean that you have to cook for us. Mimi najua desturi na mila za Kiafrika. Ni kazi ya wamama kupika. Sufanye hivi. Wacha nilete kikombe kingine then tukunywe breakfast pamoja. Hapana. Wapishi ujipangie jikoni. Mimi niko sawa. Asante. Sini tamu. Karibu. Alafu, by any chance, unaweza kumwona Christine Maliko? Your wife. Akisi aliangukia. Mbona? Ati analala mpaka saizi anasema bado ni mapema. But unajua Christine jana alikuwa anafanya night shift. Oh, alikuwa kazi usiku? So wacha tu yeye apumzike. Basi anafaa kushukuru sana unamuelewa. Well, it shouldn't be that hard. Alafu, nilikuwa nataka ku apologize about jana. Mbona? Ile situation ilikuwa inakaa vibaya. Sasa sisi ndio tulikuja na huku ni kwenyu. Sisi ndio tunafaa kusema pole. But Mama Jane, mimi nilikuwa nataka wewe na mzee at least mbaki tu na kwen kwa amani. Baba Felix, please wachana na hiyo maneno. Usinipandishe pressure, tafadhali. Bon appétit. Hello, I am Mark. Where are you, please? Mimi ni kwa Mama Jabali. Unataka nini hapa? So it's true. By the way, does Mama Jane know that you're here? Mama Jane ni mtaa gani? You're not serious. Unaona nikicheka? Unaona nikicheka? Unaona nikicheka? Hold on, please.
I am not ready to fight. Wewe ndio umekuja hapa kama unataka vita. Unataka nini? What's wrong with women? Morning. Morning. Christina ke uko serious? What do you mean? Unalalaje mpaka saa hizi surely? Who's counting? Eh? Mimi basi siwezi fanya kazi usiku. Juu siwezi jipata nimelala mchana. Mama Jane, God only gives you what you can manage. Ndio, lakini uonage kikuwa ngumu kwako kuacha bwanako peke yake usiku mzima. Okay, what are you getting at? I'm confused. Labda ni vile sijazoea kuona hivi mimi. Well, get used to it. Ai, Christine. Hata kama ni kutaka kupumzika. Sunge kuona mko na sabu wanako kwanza alafu naenda kulala. Mama Jane, I'm sorry, but we do things differently here. Sasa, hapo ndio shida zenyu uanzia. Me and who exactly? Wewe na hii generation yako. Sisi tukiwa wasichana wadogo tulifunzwa uwezi lala ama upumzike kama bwanako hajakula. Mm, okay. Let me ask you something and no hard feelings. Hard feelings ya nini? Sini kuongea tunaongea. Well, now that you're here, who is cooking for your husband? Yani umetoka kule umetoka kuja kuleta vita hapa. Mama Jabali, I am not picking a grudge with you. Haini unataka? Here to pick a few essentials then leave. Kutoka kwa rumu ya Jane? Eh? But of course. Uwezi ingia huku bila ruhusa ya Baba Jane? With your permission, if you may. Unamaanisha nini? But I thought you're the owner of the premises. We. Ujua nilisikia we ni mrogi. Uwezi ingia huku. Hey, Christine. Misikuwa na ubaya na wewe tafadhali. I know. Understand. I thought we were having an honest, open conversation. Unaweza ona ni kama nataka kuingilia mambo yenu. Lakini ni vile tu, sitaki familia yako I break up kama yangu. Speaking of family, yesterday... Christine, apana. Mambo hiyo, wachana nayo tafadhali, sitaki. Why? Sitaki kabisa kukumbuka hiyo maneno. But I thought you wanted us to talk, so you are free to talk about anything. Mm-hmm. Niambie, ulikuwa nataka kusemaje? Well, I just wanted to apologize about... what happened? There's nothing we could have done about it. Lakini, hata simungeniambia tu. Well, that could have just caused too much drama for no reason. Drama zaidi ya ile ilikuwa huku jana? Mama Jane, we were just trying to protect you. From what? Anyway, uyo mwanamke achunge sana. Isiwe mshika na hizi mikono zangu. And don't you think now that you're here, she might take advantage and go to your house again? Aende kwangu kufanya nini? Kwani yuko na wazimu? Hello? Baba Jen. Habari ya leo? Mimi niko salama. Labda najua tujiongea tangu jana. Bado yuko huko. Ulikuwa na plan kumchukua lini? Come on, Baba Jane. Najua yuko dramatic and everything. But ni mke wako. Ai, hapana. Mimi sizenza kumuliza hivyo. Hello? Hello? Yani unataka kunzu yako inga kwenye mayo nyewe? Utazoea, bila hapa wingi. Wewe mambo ni mwazimu wewe. Na wewe ni mrogi. Nani nikwambia? Mimi si mdaku. Hebu nitoke niingie hapa nichukue kitu imenileta. Uingie hapa, jaribu. Jaribu, nitakupigia nduru na kwambia utachomwa. Hebu toka uende. Toka uende, enda. Baki hapo na drama za. Enda, drama za nini? Mm. Chavi. Hey babe. Hey love. Kwani umeshibona usingizi? Who can sleep with all that morning glory?
Well, I mean Mama Jane's annoying loud singing every morning. Oh yeah, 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 I heard that. But unajua mimi kelele wewe kwangu inanisumbua. But how long is she planning to stay here? Well, baby, wacha ile mambo ya jana kwanza itulie. You know, I don't like living with people. Well, me too. But baby, don't you think this is understandable? Especially judgy people. Yeah, I know. In fact, Tata, we haven't even enjoyed our new home. Hello? Ewa Kim, ora waku? Hata mi niko salama sina neno. Nikuulize, umenionea Baba Jane uko? Aa, siko kwa nyumba. Nilisafiri kidogo alafu nampigia simu achukui. Aa, hakuna shida. Ati nilisafiri lini? Kwa nini? Nilisafiri last week. Ati ulinisikia nikicheka jana usiku kwangu? Hapana. Labda ulisikia tu vibaya. Anyway, haina shida. Nitampigia tu kwa namba ingine. Aya, santi. Nitakwambia nikirudi. Sawa. By the way, there's something you mentioned the other time about Mark using charms on Jen or something like that. Yeah, you know, me don't believe in those things. So what did Baba Jen say? Eh, Baba Jen is mad at Jen. And is Jen okay? Well, last I spoke to her, she wasn't really making sense. There's something weird going on. I don't know. I think we need to find out. Baby, fanya hivi. Just let her be. I know. Baby, tukianza kuingilia issues za familia, we always end up fighting. Yeah, I agree. Hii nyumba yenu si kubwa. Alafu imenyamaza kimya. Si nikae tu hapa nijiunge na nyinyi tuchape stories. Let me get you a seat. Hello, full stop. Are you really sure this is Pete's house? Yeah, yeah. I've used the same map you sent me. Kwani, when was the last time I saw this guy? Come on, man. Because from the look of things, this man apparently has been engaged in some dubious practices. This cannot be his house, man. Relax. I cannot mention your name. Sasa mnataka kula nini lunch nikapike? No, we are good. Don't bother. Mimi napenda kupika. No, honestly, Mama Jen, si tumekunywa tu breakfast sahi. So, bado tuko sawa. And plus, there is a lot of leftovers in the fridge. Ai, ikuka aido hivi itaniletea mawazo mengi. Babe, were you expecting someone? Well, not really. Let me check. Au si jemedari amenifuatafuta huku mimi. Kama ni yeye umwambie asirudi hapa.
Hey, Pete. Mark, what are you doing here? First of all, greetings are important. Congratulations for the new home. So who told you we live here? Mark is always a go-getter, you know it. Well, clearly. But you know, your intentions are always unclear. What do you mean? So Jane Akwapi? I married Jane. Why is it so hard for people to accept it? Well, no one trusts you around here, Mark. That's hatred. So unatakaje? Actually, I'm here to have some heartly talk. Why is Pete not opening the gate? Who could that be? Probably just a friend. Mama Jane, nobody knows this place. Mambo ya wanaume ni ngumu. Meaning? Wachana nao wewe. Unaona kaka shamba kako aka? Nitakufundisha vile utapanga mboga hapa za kila aina za kienyeji mpaka nyanya, vitunguu. Hutawahi enda sokoni tena. Mama Jane, how long are you planning to stay here? Jana tu nimekuja nimewachokesha. That's not what I meant. I just want to know your plan. Christine, as a woman, sioni kama ni fair kuniuliza hiyo swali. Mama Jane, it's nothing personal. We just moved to this house recently and Peter and I are trying to rebuild our relationship. Just thought maybe you could understand. Christine, kama unataka niondoke, niambie mara moja. Wacha kushinda ukizunguka zunguka na maneno. Sawa. Come. Sasa huyu mchawi anafanya nini hapa? Habari ya mama? Mark, fanya hivi. Sasa tuingie ndani tuongee. Karibu. Mama Jen, pole about this. Mark is never up to any good. Mimi hata sijalishwi na vile Mark anafanya. Hata sijalishwi na mtu yoyote. Mtu afanya tu vile anataka sasa. But they don't worry. I'm sure Jen will be home soon. Jen is just being so stupid. Mimi hata anjalishi. Kitu inanijalisha ni huu mwanamke anaweza kuwa yuko kwangu. Well, I wouldn't be shocked. Let me see what I can cook. Tulisema tunakula leftovers. I just didn't want you to cook. Mark, hata umeona mudi ya mama Jane hapo nje. So I don't recommend that you stay here for long. Yeah, that's too cold. There was too much drama here yesterday. And then I'm just tired. Was Mama Jabal here? Mark, why are you here? You're not supposed to be here right now. I know. And yet you're still seated. Why does she hate me that much? Again, Mark. Sitaki drama hapa. Pete. Christina doesn't get along with Jane. What's her problem? Christine and Jane are solid. So I don't know what you're talking about. Come on, man. You know the truth. Mark, there was something that you're telling me about Mama Jabali. Ilikuwa nini? Yeah, correct. What is she doing at Mama Jane's? What? Do you think it's not culturally right for Mama Jabali to be at Mama Jane's place? And is marrying your sister-in-law culturally correct? And to focus. Mark. Ni nini ndio ulikwenda kufanya kwa kina Jane? She had left some essentials. And I don't think it's important for me to report them back to you. Babe, I think we need to go to Mama Jane's place. Kwani, what's up? Is everything okay? Where's Mama Jane? Well, she was here and she's left already. She had mentioned that Mama Jabali might be there. But of course she's there. What? Yo. Ebu, I'm come. Guys, we have to leave right now. Ukukuma wakamoto. She might stab her. No. Don't make such preemptions, please. Let me get my bag. Christina, we don't have time. Mark, you go there.
nini huku kwangu? Kichwa yako ni mzuri wewe. Huku ni kwangu. Ebu jibu vile nimekuuliza. Wewe umeshawajenga ama uliko unangoja nijenge boma yangu kuja kujaribu kuharibu? Yaani ukiniangalia hivi, unaona mimi ndio nilijileta hapa. Wewe toka uende kabla nikuumize. Eh? Wakati ulichukua mizigo, ukachukua mizigo, ukachukua mizigo, ukaenda. Uliko ukifikiri bwana yetu atapikiwa na nani? Bwana yako na nani? Bwana yetu na wewe. Mom, please stop. Wewe ninyamazie. Sijui kwa nini umenifuata. Upelekee ni umuenda hospitali. Mama Jabali, please. Wewe na yeye nyamaza. Hey guys, can you all just sit down and relax? Hakuna ku relax huyu akiwa hapa. Toka uende. Siendi. But this is a house. You have no right to be here. Kwanza nafanya nini kwa nyumba yangu? Umeleta uchawi gani hapa wewe? Uchawi? Wewe ndio unajua mambo ya uchawi. Sulini nyang'anya bwana. Unajisikiza ama unaropokwa tu? Thank you.